DJ Maestro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
بسنته كالقمر إذا تلاها من تمسك به ما عاش في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنه ما غاب في ظلماء الليل إذا يخشاها اللهم احفظنا من ظلماء الليل إذا يخشاها أما بعد كويسي وتكوف ما إسلام وزالينه ما لها رمز سننسى سهيم سوى وتكوف وهنسي أمتسامه لي وهشميوا وعدنا ملا Tengwe jitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utukufu, wa mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala, yari jaili ya uskole unu, hautanganiha harumaza kabila nitukufu, ikao, zisharkiana, handola, haulunga umudu wa mtume sallallahu alaihi wa sallama, haukaya yundo ya barkisha, ya mahabba, yari zahatara wasulileo, yaho ya naama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uliba wangu yezilipa zakairi na zilipa zakairi ndizo wangu wa mbeboni na Mungu George na wangu wa mbeboni inshallah nionese ya mahaba ikaunga yo harumwa le dawo jitukufu la mwiju ikao le dawo la mwiju
usuko wale wunu ngarjurumia hadisi nzima ya mnashioni hamba hukaya lakati tulisinti duruhu ratbu habata hamba hatikari hurembo ziyo bahasai lulu ilo nowiti wahayo nowe mawahayo jawahi roekin jawahari apangishi hakame kadu taazazina anthani itona mfaloniyo itona abininiyo yekamilu harumali daho lamhiju hema haba yanu kwezi mrudini wanese hukaya nashoni mzima bahe hamba hukaya ibnul wardi hamba laula la alama ikata alama laula la alama la astada kula ahadin lima laisa indahu haina mru hatojoti fahari na ufahari kawo utisa wanayi bali na alama sha alama ufariku baina swaliki uwakadhi yodi mbanza sawo baina ya mwamba kweni na mwamba dhabu yemengele daho la mhiju ilo daho ikawo lohamba kweni hako ilo daho la anda na mila na zitonda za anda na mila zuwa hafa zuwa faharisha ikawonga mjomambia ni hukaya iyo kabilo tengazi na uomi ilo anengu nebahari sena mpangazi warele husu niwenese hukaya osiku hamale wo mzee Mohamed Yusufu mbaba mtukufu ikawo hatende yale daho la mhiju yau hima jemli sakina yau yungu hajemi bobo deza sena susie huerea na susufuzi juu wawangazija wale na mila haukaya hemi jambla mbafu yensu yende tifuli mnani machube haukaya saidi wa mnibu rahine tifuli mnani machube haresa la matengwere wawo wavula na wesha wa ringono wamba kantiba wetinewo lisa leo wetinewo ndana sikoni basi mzee Muhammad Yusufu hahimi jemtukufu mlamba vuha ukaya wende tikuni mnani machumbe haresa la matengwere wawo wavula na wesha wali yamo hanyama hapo akata mtodeni hende wama sadaka juu ya jumbe haya rodi goni habale wea soma tabaraka na nrete hau ya kenti ni mbete bamido nyanyi mido seni mido umbali ya nirende harumali daho lasima la alharusi mtukufu mwana mwema rajibi wa bora mhunra Ahmed Dore ikawo inyo lulula marijani susubuti riamba wakati hamanda unu haukafundi harambia ukaya lata lajilaju simambiani ukaya ni mwana mtukufu ujiso harumale kuda hulo mhiju Ahmed Dore mwana miyadi ikawo watatahi wanambia ni mwana nukaya mwana miyadi harumale daho la mhiju na ehaja na kana ujilawa ujo bariki ya zaya lele ya tanga zendola ya tanga zembe ujema insha Allah ifano nele na hula sima ikawo nura litugua rali renga ratanga ni harumale na hula mwiju hontu kufu waho wa baba wa himada wana Muhammad Yusuf Islam nana Bakri Mshangama wa baba watu kufikao wa himiha ubahasa elulu ilu harumale daho la mhiju nana Ali Madi bada Ali Muhammad papa papa Badruti Ali Muhammad papa Badruti ikao wao hakika ndo wa baba wa hima wa basawe lulu ili ndo huyo mjuzi na habani mwambie tena Ali Ahmad papa Badruddin mukama Saidi Ibrahim sina wa hivi wazima naona Muhammad Saidi Mshangama nana Thuman Ali Saidu nana Ahmad Abdul Madi nana Maulida Umuri Mungu ni mwa baba wa hima harumale daho la mhiju walitia usura na nuru o wakati hunu nana Saidi Ahmed Ali nana Ahmed Ali Hamadi Ahmed Ali Hamadi Mungu ni mwa tukufika o nana mtukufu Ahmad Muhammad Jemba nana Mhudini wa Yusufa nana Ahmad Masin na Abdul Mshangama na papa Ahmad Mshangama nana Kamadi Mzimbaba
uwa baba wanuwa hili kariyo nao ika hakika Ahmed Mohamed Zeba haja hotuwe rionese mahabba yaho wa baba ikao kwa hini wazima nana msaidie Said Ali nana Figo na Bakari Ali harumu mji wa Mkazi nana Muhaju wa Heri na Ali Musa harumu mji mtuku kwa Moroni na Said Abdul Darara nana Rahimu Sujai Muhaju wa Heri Muhaju wa Heri Muhaju wa Heri Sihunga Muhaju wa Heri nana Mahamudu Mmadi nana harumu mji mtuku kwa Msanga Juu nana Naji Tuahir Said Hassan gamone soma baba wanu ha mutaswa ribale jongi lokale ze shuri zozi nirejei harumo wa joba ikao watendeleo ni mtukufu mho Ali Mohamed Ahmada uwele mjomba mtukufu ikao hatendea wone na leo sena wone na leo koro bani kati mbuna zinerewe nana mnani wa mboni haa bada hem tukufu Ali Mohamed Ahmada kuhimo wazima lena mtukufu dore Ali Filo nana metra bako nana mana mtukufu ikao lole arumao ima katiano arumane la hula mwiju kama saida ikawa waka mjoka ya wende mana mbuna wakati hulu yehe nano huja arumane la hula mwiju nana mtukufu sanatani abdukumanda nana zanudi Muhammad Yusuf nana mtukufu ikawa waka mjoka ya muhuma Abdul Malim, Mama Abdul Malim, Zanudi, Muhammad Yusuf, Ikao, Wahidi Wazima, Naona Muhammad Habudu, Ikao, Yehu Majembi Sakira, Wakati Unu, Muhammad Habudu. Rionese ukaya, Alawi Muhammad Yusuf, Moko Limo, Watukufu Wajomba, Ikao, Wahidi Harumalida Hulimu, Nana Mwanjie Mbae, Nana Mani Mbae, Nana Hakimu, Bakri Nana Muhammad Yunusa Muhammad Yunusa na Said Abdul Kumanda ikawo wende ukoraze ndazi watima daina kama Saida Nana li Yusuf Muhammad Ahmada owa jomba wanu washuhuliha awone sema haba na ile la hula mwitu watima na Jafar Said mdogoma Nana Badruddin kama Said. Uone mwana ikao haka urenga nekifula huwa jomba kwa hele naho la mwiju. Badruddin kama Said. Kao rishukuria na uhimidia kwa kagadoke mwana uo. Uo mwana wa fahari na ngadoku hima haika mwa veze. Rifanyo fahari na mwana uo. Insha Allah ta'ala bimidini la karim. Iwanese mahaba ya hene na hoji tukufu nasima. Litendelowe ni mbaba mtukufu msashiwe Muhammad Kau. Ikao garijoo kaya Muhammad Kau. Osukowale wa unu Muhammad Kau. Gamjo mabani na hadisi mzima kabla miwejeza basi mkoko mzima wenye matoziwa hamba hukaya ariba harike na mwekefu nilo. Nyoke na mnajenzi wa bahari. Bahata msaka sama mengu wa bahari. Bawa deyaro sasone nzi hushenda. Ya huiza na kumbeze na wafumbu. Yewe majenza jampa haina. Ya wani hiko na mwoka sijanua. Na nombela kwa jarola. Basile wabatika ujoshiriki watika ujoshi mwala. Bae wendo na sile jorinas. Harani sile nole mgejati maheri. Hudiri mbali mtenda huni insha Allahu. Hama haba na hazana. Na mshili yanu insha Allahu. Niwaneza ukaya ya mtukufu juma mali mshahidi hauzamu batima Bela Muhammad Kau Ikaro juma mali mshahidi hahimi jambi sakira usukwale huu Nana Muhammad Ahmad Amdarara na Saidi mali mdajahu Garimu miawe mbaviyo ye manama ajaka midisha uwa baba wahile dahulimu Nibire hawajoba warahubasi Niwaneza ukaya wajoba wahimi dauna Isa Ali Hamadi
nana msa Abdallah, nana Ahmed Mwela, o watukufu wangu, o wakili le daho la sima, yemanama, ujoka divanu, ujo nikamili shizali daho la sima, ikao kwa mdao duwa, na wambiyani mna hadisi, wabishi majamu, hauka hamba hukaya wona wambili wona wanzima, wanada rungo oshama na wongwa kewe, na utuzu wa soka tizazia, na safara joke wa joka wa. Risisika na Moskwa wa jana, rika ubala ishima, Nomtele, lezi pawa zikawo lungana, nana e mahabba, vijiharu male daho, la wasima, na mgungu jori nikaba hati njema, mgu ya rike dola ya baraka, mgu ya jele mwana uya jaya saya lele, ya misa ufahari hamada uru, wa laafu wa mikum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. مستمع الكرام يحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كويسي وتكوف ومرنجو مالاهولي نكاريبي كاو رتغنيار ومجوو إلى ليلو. ريمي بنو هاندولا بنو ليلو مرفانيو ميلا نانسي. شايم فمبيلي جاليلو نرزوكا فاليني كاهي. Na hiyo mnyezi mwesa ipanga hei hansi hile lusi lura jodari ipange Chayo mwa panga hei hansi Ebonge kwezi Rihimi siwa banu hahuli na bongu menjema Marahaba Rijemu goshele marahaba Na rihimi siwa banu na wababa tukufu wa longa honi hunu Baenge wakati ngu wa mfubi Rihimi siwa Ni Muhammad Kawu Ikawu kamjua waka Muhammad Kawu Uwande mbaba Ikawu haini uzoa Ahmed Dore wasifuwa lelo Gari mwambiao ni ukaya Mnyezi mbungu joja ilia Mungu ya mnibezi mabahe ya fanyo ajazino Na jazino tena wanda ya rabbala alamina Zahahe nuwana nashwahahe Insha Allah Haka udungwa nembada wabidi Ikawo jumamada mshahidi Mnyezi mguna mbariki Yamlibe zema Emdu yari pata zema bahena toliba zema Hauka albiru zema zinu la yablazo kazi olo Wasayi ufalatansa Banure dana hizo kazi enshi kuzo kazi lwasiha Rihimidiwa ni muridi ikawo hazaliwa harumao mjiwebwani ikawo wole mbaba ulogo jalo jubanu tena hali kazalika gabo saidi mmadimla jao ikawo saidi mmadimla jao waundo wa baba wakati harumale la hodinu walipanga waketi walinde ejanibu ya haji Muhammad Yusuf Rabo Yusuf Ammadi Kawu Gamu mfungu wa Yusuf Ammadi Kawu Simfungu wa Yusuf Ammadi Kawu Gawo mzemini Baraka Gawo mzemini Baraka Marahaba Marahaba Gawo mzemini Baraka Harumao mji Mshiro tiye tangaya Gabo Buruhani Hajilani Gabo Ali Haji Mzee Hamadi wa Abdallah Gabo Mshiniye Gabo Mazeha Muhammad Abdallah Gabo Taki Rashidi Mnadi Gabo Muhammad Yusufu Mlahaidi Gabo Plasi Muhammad Hamadi
Ngabo Michelle Harumao mji wa Mwemba Mbali. Ngabo Shamsudini Harumao mji wa Mwemba Mbali. Ngabo Samji Saidi Mdarara. Ngabo Ibrahima Mmadi. Ngabo Halim Madi Mijihazi. Ngabo Mohamedi Hamidu. Gabo Ebana Rusila Kamta Downi Lelo, Monsieur Temule. Gabo Komanda Abdul Hamid Yusuf Yunusa. Gabo Abdu Shafi Madi. Gabo Abdi Musaidi Maronga. Gabo Adi Mohamedi Islamu. Gabo Mohamed Swadihi Joseph Wando wa Jumba wa Hema na Wonyo. Gabo Abdaba Abdibura. Abori Jarmo wa Jumba wa Hema na Woyi. Abori Jansa Ali Hamadi. Abori Jamsa Abdaba wa Hamadi. Abori Jamohamed Ali Babatai. Gabo Monsieur Kafu. Gabo Yusuf Amadi Mrobidi. Gabo Faruk Muhaju. Gabo Ikura Ahmada. Gabo Hassani Mshanga Mamadi. Gabo Hatasi Muhaju Ali Muhammad Islam. Hassani Mshangama Imadi. Abbasi Muhaju. Shabani Muhammedi. Ahmada Abdallah. Kulasi Swadihi. Ahmedi Shah Ahmed Rashid. Ahmedi Gabo Ahmedi Mwela. Gabo Ahmedi Dore Wanudo Wana Abahangari Jawahar Mwana Ahmedi Dore Habibu Uthmani. Habibu Uthmani Muhammedi Hassani. Muhammedi Hassani Saidi Bakari. Abdullahi Ahmad Aswadihi. Burhani Muhammad Ali. Ibrahim Ahmad Ali. Sule Sulemanze. Komite wa Manje wa Abdallah. Siasa Saidi Abdallah. Baba Ili Ali. Siasa Saidi Abdallah. Mwela Manjie Shamsudini Musa. Shamsudini Musa Asmani Mwela. Wanundo Wananya. Wabana Harusi Ikawo ndo wambali ya ujabanu. Abaha Garabawo wanurarumi wawo. Haukaya Rirumi wa ikabila ya mwiju ya tendelwa ni Haji Muhammad Yusuf. Ikawo ite imidiwa ni Silo Abudu. Imidiwa ni wachomba waloya kuhandi Samuma Habudu. Ita Ali Muhammadi wa Muhammada Ahmada Uma. Ikawo gagona wale mshahao wanwa shahimba ubanu wamba ukaini joka fanyishu hoa nuze mbuma hatu na siyabo na agari jauzi yanga hendo mkuu mtrezie ebonge Madi Ali Muhammadi wa Muhammada Ahmada Uma. Gabo Ali Muhammad Ahmada Uma. Gabo Kama Saidi wa Saidi Mrabidi.
ikao ekanga rangoze kweli ngamlinike nafasi ya mehala he mwana nyasiwo ila heshima kasinae haukaya hafanyeza mlazimu Mwenyezi Mungu jombariki Mwenyezi Mungu ajaidi ekeha lazima haukaya hazaya halili haukaya mbiyari kama nabano enda manga ya mnika makaratasi kabati mdu ya zamu jemuhuo kabu kama Said Mnobidi kabu Muhammedi papa ikawo sihamba sihamba metre baku ikawo metre baku ekanga ramboze jemazahenu la justisi Mwenyezi Mungu na mdele ministro wahe mahakama ya heko morika mga wabenze baizo ndabuka na unifungo siku mdu ule vatele hii ngabo zanatani abdu na zanatani woi risari mtairini woi manari hona ye limbarara ho ngarijomwa sulishe horanzore ndena insha Allah ta'ala nando hanuza seda amada mwalimu Ngari zambao haukai hondo hanuza seda amada dehalio mana mshwa nurudini wahajadi ngabo jamfari wa saidi mdo uhoma ngabo muhammedi kama saidi muhammedi kama saidi kusi hama badrudini mmadi mdae Terebiye Gabo mmadi mdae Gabo fasili Bakiri mshangama Gabo shofera abdu Gabo Zainuddini Muhammedi Islam Muhammedi Muhammedi Musufa Islam Ikawo wonde ya lola Ewa na wamze abda shaibu Wa shaibu ammadi wa madahine Wa kipuma Hakimu Bakiri mshangama Sira abdu kumanda Sira abdu kumanda Majie mbae Adi Muhammed Yusuf Umuri Muhammed Yusuf Mshangama Muhammed Yusuf Barneti Muhammed Yusuf Muhammed Saidi Mdawuhuma Yusufa Muhammed Yusuf Mbongefezi Gamjouri Kalyalavi Bale Jami Lokali Rimonese Nishetelwa Ike Aondora Nikiwawo Riwame Banu Mbonge Mdera Hishima Mwaji Muhammed Yusuf andawena kama saidi Eishima iyo yoyofa wanzani Hauka al-imamu al-musri hama ukashama iluhu Hama wuhu wabana mtume Al-judi unziyali Wal-ihsani na urenda wangunro Wal-wafa na utekeleza ahadi Bahinga litekelezo ya ahadi Rai renga ya heishima ya jabanu Ribehansi 3 milyon deru